Naona mheshimiwa ndio anaingia hapa. Mimi hata kwa nafasi hapo mimi nasikia wewe kuipata. Hivi wewe ukiambia unapenda pesa utajibu ni? Unajoka bata mosi iko kwa leo. Naona mheshimiwa ndio anaingia hapa kwa mara ya kwanza toka tulivyomchagua. Hebu tupate maneno mawili matatu kutoka kwa mheshimiwa. Hivi mheshimiwa, hivi una mpango wa kugombea tena na safari hii uingie mjengo? Hivi wewe ukiambia unapenda pesa utajibu nini? Utajibu nini? Wewe mheshimiwa, pesa ni muhimu. Sasa unauliza nini? Kijana, hii ni karama tuliopewa watu wachache, unaona bwana, ambao tunajua kuchakata maisha mpaka tunanunua vilenji, unaona hiyo nyuma yangu hii. Mheshimiwa baba, sasa kijana, unataka uniambie wote tukipata 100 apewe nani? Atapata nani? Jaribu kufikiria. Ni muda mfupi tu nimekuja kukaa na nyie nichaji betri alafu nirudi zangu viti vyekundu nikazunguke huko.